tangu kuanzishwa kwa BASFA kwa sasa jumla ya biashara 1,676 zimenufaika na dhamana za udhamini wa mikopo ya kilimo biashara kutoka BASFA. Dhamana hizi kwenye hii miradi 1,677 zimewafikia takriban wanufaika milioni 3,400,000 ambapo asilimia yote 51 ni wanawake na kutengeneza ajira zipatazo milioni 2.7 nchi nzima hapa Tanzania. Lakini katika kanda hii ya ziwa tumeweza kuwafikia zaidi ya wajasiriamali 300,000 ambao kupitia wao tumezalisha ajira nyingi sana kwa vijana na kina mama katika kazi za kudumu na za msimu. Nikiongelea tu Simiyu nzima na hapa Bariadi, jumla ya biashara 426 zenye jumla ya shilingi milioni 389 kwa wanufaika 426 katika sekta mbalimbali za kilimo, uvuvi pamoja na ufugaji zimeweza kufaidika. Bado tunaona milioni 389 ni ndogo, ndio maana tumewaita wadau ili muweze kuchangamkia fursa. Tangu kuanza kwa mradi huu wa ukuaji sasa wa kijani shirikishi mwaka 2021 hadi Disemba 2022 tayari wanufaika 516,000 ambao kati yao 71% ni wanawake wamenufaika na dhamana ya kijani Green Technology Guarantee. Dhamana hii ya kina mama tunavyosema 71%, mnafahamu kwetu Tanzania wakina mama na vijana huwa hawana mali.